Lulu, high five. Umenigoja sana. Sana kabisa. Kabisa? Lakini si heri kufika kuliko kutofika. Shie. Karibu. Asante Lulu. Ehe. Shie. Mko aje? Niko poa. Nimefika Citizen leo. Hey, na mvua. Nilijimwambia mvua hizi nishika lakini nitafika. How are you? I'm well. Kongoanyu? Missing. Kongoi. Ulikuja nyumbani, I was so happy shere. Si ilikuwa tambo. Mimi sasa ukikuja kwa mashere wezi nikosa. Mashere ni mimi. Nimeona shere mzuri. Kabisa. Rift Valley ni wewe. Kabisa, bila sengesi, unicho shangazi ni senge. Senge Elena ni shangazi ya watoto. Sasa shangazi, hakuna shere itafanyika bila shangazi. So unafanyaje? So mimi nakuja nasindikisa watoto nawaambia muende kwa nyumba. Kwa sherehe. Si ndio? So wewe ni bim safari wa huko? Si ndio, mimi ndio bim safari wa huko kwetu. Kwa sababu mimi ndio niko na advice. Kabisa? Hebu nipe advice kwa leo. Wapi mzee wako? Mzee. Mimi napea lakini naweza kukupea tutamchukulia. Si ndio? Nikupe sasa hii. Haki wewe Lulu wewe. Ndio bim safari. Bari Rashid kinene. Ako poa? Sasa Lulu ile wakati wewe uko studio. Wakati wewe uko nyumbani, usiende pitana. Msikia? Najua wewe ni mama umejipanga. Lakini pitana itapomua nyumba Lulu. Msikia? Usikuwa na fitina. Kwa sababu pitana mtu atakwambia, "Oh, nilimuona Rashid wapi? Oh, sijui Lulu alifanya nini." Inapomua nyumba Lulu. Na wanasemaga? Si ndio? Si wanasemaga? Sasa wewe ukikua kwa nyumba, chonea watoto sweta. Unasikia? Unawashonea crochet. You get busy. You give yourself some work. Ama unajua, you know cleanliness is next to godliness. Usafi. Unaosha masuburia. Mtu asipike kwako unakaa sebea, unakaa tu mbitu imeka. Mtu asipike kwako uchafu huku na huko. You do cleanliness. Ndio wakati hata mzee anafika nyumbani, anasikia the environment is healthy kabisa. Kabisa. Lakini wanasema si kuna watu kutusaidia kufanya usafi. Lakini hata usiwapee kila wakati. Usiwapee kazi kila wakati. Ukiwapee kazi kila wakati watateka off your house. Kabisa. Ni mbaya. Iyo ni mbaya. Mfanye kazi akikua, wewe ukikua nyumbani mfanye kazi akue free. Are we together? Na Lulu, Lulu, umasikia usiende pitana? Uoshe biombo. Sawa sawa. Sasa Lulu, aga api ya Rashid? Siya yuko? Namletea hii. Hii ni mlele. Mwambia kuna designs mingi. Mwambia kuna ingine inaitwa Apro King. Mwambia kuna inaitwa Apuja. Kuna aina mingi, hata mimi nimemletea moja inaitwa Abyss Long. Na Abyss Long. Akusuke nywele kila wakati ukae smart. Mendo ni suke ama Rashida suke? Wewe. Yeye ananunua, wewe unasuka. Anakupeleka, anakusuka. Anakupeleka, wana make sure umesuka ile smart kabisa. Niache nikae tu hivi. Asikuache ukae hivyo. Shi. Unajua watu wanawaja watu wao wakae hivyo alafu kesho inakuwa sara. Anaanza kuona nje. Chita kutampea. Mwambie nimeleta kama shangazi. Umesikia? Okay. Alafu unajua watu watakuwa naongea Lulu. Unaonaje wewe sio watu wasionge? Unaweza suia kweli? Auwezi, si ndio? Sasa watu wakiongea unatoa uchafu kwa masikio? Nisisikize. Usisikie? Hiyo itabomoa mlango. Na ikibomoa nyumba yako you will do the one who is going hasara. Kwa sababu wewe na Rashid mnajua mahali mmetoana. Alafu Lulu, waje nikuambie kitu moja pia. A way into a man's heart is through the stomach. Huyo Rashid yako akishiba, aende kula kwa hoteli. Rashid yako usishali na sweat ni kwa sababu nimetoka mbali. Eldoret si karibu. Lulu, huyo Rashid mwambie make sure umempikia chakula. Msikia? Sana sana ugali. Msikia? That is our staple food. Okay. Make ugali for him. Huyo hawezi kwama. Atakuja nyumbani kila wakati. Umesikia? Kwa ajili ya ugali tu. Kwa ajili ya ugali, kwa sababu tumbo anajua iko smart. Unajua wanaume wengi wanatorokanga manyumba sawa kwa sababu ya tumbo. Wengi wanakula kwa hoteli kwa sababu ya tumbo. Kina timo. Kina timo. Sasa, hii toothpick, mwambie Rashid, akaange nayo. Ndio wakati wewe umepika ugali, anakuja na nyama. Sawa. Wakati wewe umepika ugali, yeye akuja na nyama. Kwa sababu kwa nyumba, anafaa kukuja kila wakati na kitu kwa mkono. Si ndio? He should be the provider. Yeye ndiye anafaa kuprovide, hakuna mtu mwingine. Lazima mu-provide. Kabisa. Na Lulu, sasa unajua nyumba inakuanga delicate kabisa. Na kuna maneno ukisema moja ina reverse kia. Unajua hivyo? Kuna maneno ukiambia Rashid anakasirika one way to Murang'a. Asikasirika one way to Murang'a, unasikia? Wewe maneno unaanza kuchochoka sasa. Unasikia? Unachunga maneno. Sasa ile mzuri ile inapita unaweza mwambia. Ile mbaya unafanya nini? Unatupa. Unatupa ama una consult? Msikia? Unachunga na kichuji. Unachunga. Usikie kila kitu. Kabisa. Na ukiona mami uwezi nyamaza kweli, ukiona uwezi funga mdomo yako, ndio isupa kulu.
funga mdomo. Ndio super glue, funga mdomo. Kwa sababu hiyo maneno si lazima useme. Umesikia? Hiyo maneno ukisema unaweza bomoa nyumba yako one way to Murang'a. Kwa hivyo una. Una shut up. Wewe utakuleta kwa Bibi Safari. Tutakutana na yeye. Na huyo Rashid mwambie asichoke na wewe. Akichoka ndio gluko salambe na endelee. Akuwe na energy. Akuwe na energy. Hata akitaka energy drink tamletea. So long as akuwe na nguvu. Umesikia? Hii bagango imalizange mambo Lulu. Na Lulu unajua saa zingine nyumba iko na stress. Unasikianga watu anakuambia stress ilinipata. Stress, stress. Na unajua watu wanajipea stress kwa sababu ya gani? Kwa sababu ya maneno tu. Sasa kesho Rashid akikusumbua usijipee stress. Usijipe stress. Sisi hatuna pesa ya hospitali sisi. Sisi hatutaki mambo ya oxygen, sijui oh pressure, sijui nini. Huyu Rashid akikupea pressure ndio hii balloon polisa pressure itakwisha. Umesikia? Umesikia? Hiyo akikupea pressure una polisa balloon. Hiyo pressure itakwisha. Si ndio? Hiyo unatoa pressure kwa mwili kwa balloon, kwa mwili kwa balloon, kwa mwili kwa balloon na unakuwa sawa. Usijipe stress mami. Kwa sababu unajua unaweza jipea stress kwa maneno ndogo. Tukupoteza mapema. Alafu unajua communication is key. Watu wanafaa ku communicate. Na wewe mambo ikikuletea ikikulemea usijipe pressure, u communicate. Mimi kama shangazi nitakuja. Niwaite. Itana. Umesikia? Itana na hiyo. Hiyo tutasikia yako. Na Rashid tutambea hii. Ukiwa na mambo mabaya. Umesikia tofauti? Tofauti ni nini? Tofauti ni kilio. Tunajua tofauti ya Rashid na tofauti yako. Hiyo inalia kuriri, hiyo inalia ku, tunajua. Nani kuna shida wapi? Tunajua shida itakuwa kwa Rashid ama kwako. Umesikia? Mwambie akikuwa na pressure pia asijipe pressure apulise hiyo burimbi. Wazazi watasikia. Umesikia? Hata relatives wenyu watasikia. Wanajua hiyo sauti. Sawa. Nawaambie Rashid, nimemletea hii sabuni. Umeona hiyo sabuni? Sabuni hiyo iko na sticker. Hiyo sticker ni wewe. Yeye ni sabuni. Ikipita maji moto mayo na sabuni na sticker ikiwachana. Na maji baridi mayo na ikiwachana. Hapana, mnakaa kama hiyo sabuni na sticker kwa nyumba. Mambo ikikuwa ngumu, sabuni na sticker. Mambo ikikuwa che, unakaa kama sabuni na sticker. Si ndio? Kwa sababu hakuna mambo ngumu kwa hii dunia. Mambo inaongelewa. Che. Huyu Rashid mwambie akishindwa na wewe akamate kweli kweli. Umesikia? Asishindwe na wewe. Ukikuwa moto akukamate kweli kweli. Hii ni ile ukamata sufuria huko. Kabisa. Sio sufuria ikikuwa moto huwa tunakamata na hiyo. Sasa wewe anajua kweli wewe unakuanga kisirani saa zingine ajui. Ile wakati wewe umekuwa kisirani asifikirie kukuacha akukamate. Hivi. Kabisa. Kabisa. Na mwambie sasa mko na watoto wangapi sasa? Watatu. Sasa tunataka wengi. Mwambie nimemletea kahawa hakuna kulala. Tunataka watoto zaidi ya watatu. Tunataka watoto. The Bible says for amesema a man is filled with a quiver. His quiver is full of arrows. Wakati anaenda kwa vita inategemea ako na mishale ngapi? Akikuwa na mishale kutoka kukufa ni mapema, si kweli? Lakini akikuwa na mishale ya kutosha kwa vita atatoboa vita. Sasa tunataka watoto wengi. Na watu ambao wako kwa ndoa wazae. Kabisa. Wazae, watoto ni mibaraka. Si ati, wawili tu ndo wanatoka. Wawili kwa nini? Alafu wa wawili wakukupea stress utafanya nini? Utakupa. Uzae wengi ndio wale wawili wakupea stress, wale watatu wanapea stress. Kabisa? Otherwise mimi nimewaambia muende mkaa kwa hiyo nyumba yenu smart. Na kila mtu ambaye yuko kwa nyumba achukue hii. Umesikia? Maneno yakikuwa ngumu wanaongea. Kwa sababu watu wakiwachana kweli, nani atakuwa wa nani? Kabisa. Unajua mimi niliachwa na mzee. 45 years in marriage, alienda South Africa. Kwani hujaisikia wandering up and down? The streets of Soweto, si ni mse yangu. Ako South Africa, Soweto. Anafanya nini? Alitoroka kwa nyumba, kwa sababu alikuwa ameanza kuuza sufuria. Akaanza kukunywa pombe. Nikamwambia kwa mlango yangu sio kwa hiyo, akaenda. Sasa ako South Africa. Ako South Africa, atarudi. But mimi nimechunga watoto. Watoto wako smart. Na nimekuwa shangazi ya watoto, ule mwenye anapunza, ule mwenye anaelimisha, ule mwenye ni discipline, hapa ni wapendi mchezo. Huko kwetu mimi, apart from kwa sherehe, na kwanga nafanya videos zangu. Za kuambia watu, this is the right way, this is not the right way. Kwa sababu mimi ni shangazi ya watoto. Sema kabisa. Aye, karibu sana Senge. Asante. Hey, na mko na studio smart ya Mungu kweli. Hey, kwanza mata. Umeniwacha hata kwa mata. Imekufanya umekuwa mweupe. Umekuwa mweupe. Hey, nakuwa mweupe. Karibu sana Senge Helena. Oi.
Karibu katika Runinga Citizen. Kongwe Lulu. Karibu sana. Kwa mtazamaji asiye kufahamu, unafanya kazi gani na wewe ni nani na jina lako kabisa ni nani? Na senge inamaanisha nini? Wajua jana tulipata shida sana na masi. Tunajaribu shenje, senje. Senge ni shangazi ama senje kwa Kiluya. Okay. Shangazi ya watoto. Mm-hmm. Mimi ni dada ya baba yako. Okay. Eh, mimi ni shangazi yako. Mm-hmm. Sasa mimi nakuwa na membody senge shangazi ya watoto. Sasa okay. Naitwa Senge Helena. Senge Helena. Wewe. Ona Helena. Elena hata mimi sijui rafiki yangu alinimwambia sijiita Senge Helena. Mm. Lakini kwa jina kamili naitwa Vitalis Kiplagat. Vitalis. Yes. Wewe ni mwanamume kabisa. Mimi ni mwanaume. Acha mambo yako. Mimi ni mwanaume naitwa Vitalis Kiplagat. Karibu sana Vitalis. Asante. Umebadilisha sauti haraka hivyo? Si ndio? Ilianzaje hii mambo ya Senge? Manake naona kwamba unasherehesha sana harusi za huko makoito makoito nini huko nyumbani. Imekuaje? Nadhani nimekuwa passionate comedian nikiwa bado nikiwa mdogo, okay. Nikiwa grow. Alafu kuna wakati pia nimeonekana kwa screen zenyu, nilikuwa nimeinnovate a candle. Okay. Yeah, innovated a mosquito repellent candle, that was in 2018. Mm-hmm. I came to Nairobi, I got a job in South Sea. Mm-hmm. Nilikuwa nafanya kazi Kirdi. Mm-hmm. Nikakaa karibu miaka 3, nikasikia ni kama kumbe ni kama mimi si wa kukaa kwa ofisi, mimi ni wa kutembea tembea. Nika resign hapo Kirdi na nikafanya comedy full time. Sasa mimi ni comedian. Mm-hmm. Yeah. Ilikuwaje ukaona kwamba una kipaji cha nini cha kuchekesha watu? Ilikuwa kila wakati nafuata wasanii. Nikiwa na msanii, niko hapo, nafuata tu, sijui shita iko wapi. Mpaka wakati mmoja rafiki yangu akanimwambia, "Sijiita Senge Helena." Na huko tu unapeana advice. Mimi hata sikuwa nimesimama mbele ya watu, nilikuwa natetemeka hivi. Lakini wakati ya muta usiokuwa muta nikakuwa mtu. Mm-hmm. Kabisa. Experience yako ya kwanza ilikuwaje? My experience ya kwanza. Mm. Nilipeana zawadi alafu ule alicheka ama walikuwa walicheka alafu ule mwenye alikuwa amekuja kuoa kijana akaniletea 2000 akanipa nikashangaa kwani hizi vitu unaweza pewa pesa nikatetemeka hata si kuongea tena 2000 that was my first experience nikajimwambia I must do it again na nikafanya tena na tena na tena it has been 3 years now ehe na ni kitu labda inakupatia pesa eh. Mm-hmm. Si uliona siku ile kwa shere? Yeah. Si uliona? Yeah. Si uliona nilibewa? Nabewa. Watakuvamia kwa njia ile tusiseme. Nilitoka mbio nisiseme nilibewa ngapi nitafamiwa. Lakini nilibewa pesa. Lakini ishangazi kwa sababu apart from comedy wanafanya influencing, nafanyanga marketing, watu wana na advertise kwa sababu niko na watu na wanapata watu. Na mbona ukasema kwamba uchukue majukumu ya shangazi? Umeona kwamba ndoa labda zimesambaratika Vitalis? Lakini hata sijui kwa nini nilichukua majukumu but si regret. Mm. Nafurahia kwa sababu nimeweza kutransform watu, nimeweza kusaidia watu. Mm-hmm. Na pia nilirealize ni imekuwa kitu ilikuja ndani yangu. So okay. Nilipewa kipaji. Mm-hmm. Nilipata ninafanya. Mm-hmm. Na kila wakati napata maono ya zawadi mpya. Mm-hmm. Maybe and I think it easily. Mm-hmm. Yeah. Okay. Na si ati labda uliona Bi Msafwari? Hapana, sija chukopi kumu, hata si kuona. Siyo. Kwa zungu naangalia mavazi, hiyo siku na kuangalia, nasema, ama huyu alikuwa inspired na kitu want to. Hapana, hata mavazi nilipata kando. Hii nilisaidiwa na mama fulani Nairobi. Hii nilisaidiwa na gogo yangu. Hii nilinunua. Hii nilisaidiwa na mama yangu. Hii nilinunua. Hii nilinunua. Kabisa. Na nyumbani wanasemaje Vitalis? At first wazazi wako wanakubali kwa sababu I was a very serious person nikifanya kazi Nairobi. Wako zile za mbona huyu mtu afanye mchezo? Kwa sababu sarakazi ni mchezo. Mm-hmm. So wazazi at first were not into it kabisa. Walikasirika. Kwanza baba yangu aliniambia nitachoma. Hisi nitachoma. Ukiendelea kuzunguka kwangu na hizi vitu nitachoma. Nikamwambia wewe. Sasa nikaanza ku avoid kwenda nyumbani kidogo but ilifika wakati ana ipenda hata sahi anaona. Mm. Sahi ananiona. Hata anaona sahi anapenda. Kwa sababu watu pia anaona watu ambao nimewaleta pamoja. Anaona ile influence nimeleta kwa jamii anafurahia. Mm-hmm. Kabisa. Nini ilimfanya kabisa akakukubali akasema sawa mwanangu uko na baraka zangu? Kitu ilimfanya ni kwa sababu sio kumsikiza. Naam. Wakati aliniambia nisiwache kazi, nikawaacha kazi. Ovuchi iko kitu rahisi kwake. Hakufurahia kabisa. Mm-hmm. Aya ya pili akaona bado niko sawa, as in sijaenda chini yenye okay. Nilikuwa akaona bado even though nilikuwa affected kidogo, akaona nina progress vizuri. Mm-hmm. Alafu akifika mahali anaambiwa, "Ai hey, baba Senge akisema yeye ni baba yangu, anafurahiwa." Eh. Hey, anavewa kiti anakaa. Hata mama yangu akisema ni mama yangu anavewa kiti anakaa. So just because of the work that I've done. Mhm. Uh-huh. Wewe kumbe niko na sweta mbili ndo maana. Wewe una sweat. Kabisa? Nimeshangaa. Wewe mimi nafanga sweta mbili juu ya mfua na pneumonia. Nashangaanga warembo huko nje wanatembea na crop top. Crop top ya wapi? Na sweta mbili na pneumonia? Kinapenda mwili wako. Unaona kina masi? Kina masi.
Don't expose your body. Fanga mara mbili. Kabisa. Kuna mwingine anaitwa MJ. Inaitwa nini hiyo? MJ. Ndio gani? Ni msichana pia yeye anatembea na crop. Anatembea na crop top. Mwambie MJ ni money is around the corner. Mwambie imvua. Atembee na sweta tatu. Na changamoto ambazo unazozipata Vitalis ni changamoto za aina gani? Changamoto kwanza ni kwa sababu I'm playing a female role. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Okay. Acceptance kwanza. Watu wanaanza kufikiria mambo mengine. Unajua? Kabisa. So inakuwa changamoto bigi. Changamoto nyingine ni watu wetu wakale pia wako wameanza ku appreciate comedy. Alafu unajua mimi nilitake side ya wakale sana because niliambua acha ni identify niche. But nimefanya roles mingi huko Nairobi. Nimeact na watu wengi, nimeact Kiswahili nini, but I chose Kikalenjin because I wanted a niche. So wakale pia ni wale watu wacha appreciate sana, but polepole wameanza kukubali. Wameanza kukubali. Kabisa? Na kuna mtu labda uliweza kumwangalia Vitalis? Tyler Perry. Inspired kabisa. Kabisa. I want to be in the movies one day, one time. Kabisa? And it is possible. Amen. Amen. Lakini ukiangalia Vitalis venye unaigiza, lazima kuna mtu nyumbani ama mtu ambaye umekuwa ukimwangalia. Kuna wa mashangazi umekuwa ukiwaona. Jirani yangu, shosho yangu na shangazi yangu. I think hao ndio wameinspire character na mama yangu. Mama yangu ni kwa kuhurumisha. Jirani yangu ni kwa kumove. Gogo pia ni kutembea. Kondo unatembea kama Gogo. Kwa mana unatembea ni kama karibu na nguke saidi ingine. Gogo unatembea hivyo. Wengine ni miwana wengi. Na maisha yako wewe mwenyewe ni mtu labda una familia ama bado mdogo? Bado mdogo na miaka 25. For real? Kabisa? Kabisa. Kuna mipango yote ya harusi very soon? Mwezi wa 8 December. Kabisa. Kabisa. Wajua ni vizuri useme hivyo. We. Ndo ile dhana itoke. Ile dhana mbaya mbaya. Kabisa, si ndio? Kabisa. Mwisho kabisa labda ungependa kuambia watazamaji nini? Mwisho kabisa, ningependa kuambia waangalie shangazi ya watoto. Na waniangalie mzuri, mimi si wa Eldoret peke yake. Mimi ni shangazi wa taifa. Okay. Na mimi hata nimefika Muranga nikipeana zawadi zangu. Nimefika huko Ukambani nikipeana zawadi zangu. Sasa nafika Kenya mzima nikipeana zawadi zangu. Kwa sababu that is the only opportunity napatanga na mwenye harusi na bwana na bi harusi kuzungumza wakiwa pamoja. Kama kila mtu amenyamaza na mimi peke yangu ndio naongea. Na pia ni kitu mzuri kwa sababu nime realize inasaidia watu wengi. Napatanga mtu ananiambia hata yangu imerenew marriage despite the fact that ajaiona ameiona kwa kabisa. Koza ni changamoto. Hakuna mtu labda anaenda kwenye ndoa anapewa mwiko tuseme. Hakuna. Hii inakuaga kwa kitchen party. In fact hata maantis wa Nairobi wanakujanga wanasema, "Hi auntie, we've come from Nairobi. We wish you all the best in your marriage. We've been there. We wish you all the best and we came with your friend ako hapa na sisi. Thank you so much. You are leaving right now tuko sababu ya mvua. Asante." No, naenda shehe. No, naenda. Imagine hakuna mtu ana advice msichana? Kabisa. Hakuna mtu ana advice kijana? Wote wanawachwa. Ni kweli. Kabisa. Come to think of it ni ndio. So I decided to bring it back. Road trip. Wanakuja road trip. Wanafurahi road trip. Kabisa. Na sasa hiyo hapa na mapesa. Kabisa maanti wa area. Na kuna mtu anakuambia kwamba wakati mnakorofishana ama mna maneno yanapita unaweka glue. Si ndio? Unaweka glue. Sisi tunaambia na kikwambia wewe pia jibu. Si ndio? Wewe ola anaambia huyu akikwambia korofisha jibu. Usijaribu kujibu yake. Ukijibu unaanza kutishana. Na mkibishana of course. Ndio inaharibu. Simba ni nani? Anaharibu kana kwa Simba. Okay. Kabisa. Na mwisho kabisa labda Vitalis, kwa mtazamaji ama yoyote ule mwenye sherehe ya harusi angependa kuwasiliana nawe. Najua si lazima upeane namba yako lakini pia atakupata vipi? Senge Elena, ukiandika YouTube Senge Elena, Facebook Senge Elena. Niko na huge following on Facebook. Kabisa. In fact, wako 300 na 300,000. I told them I'm coming this morning, they were very excited. Kabisa, hata TikTok, hata Instagram. Ukini DM mimi na kuanga hapo kwa hapo. Okay. Kabisa. Na unapata pesa mzuri. It's good money. Si kama vile ulikuwa labda. Si kama vile nilikuwa hata nikiwa kazini. Si kama hivyo kabisa. Juu nilikuwa naongoja mpaka mwisho wa mwezi. Okay. Hii napatanga kwa siku. Sasa ingine kwa nikienda marketing inanipea do. Ini kwa na pesa. Hii makwanda usione hivyo. Kabisa. So unaambia nini vijana ambao labda wako so much into comedy labda wanataka kujiingiza katika taaluma hii? Vijana, kila mtu identify their strong parts. Mtu kwanza kama unafikiri wewe ni comedian, usitake kuwa kama mtu. Kitu inakuambia kwa roho yako kwa sababu mimi I believe God alipea kila mtu gift. Kila mtu.
hata kwa hiyo masomo kando kuna gift huko good at, hata kama ni kukula you are good at it, so I'm telling any young person, anything that you are good at it uipende. Okay. And trust me, you, it will give you freeze. I never knew I'll be here. Hapa ni wapi Lulu? Hapa ni wapi? Hey, hapa ni wapi Lulu? She. Citizen TV. Kabisa? Kabisa. We are tuned in like never before. Kabisa. Kabisa. Najua mnatizama kabisa. Na mtazamaji alikuwa ni Senge Helena ndani ya studio, amesema mkimtaka yuko katika Facebook, ana 300,000 followers. Kabisa. Muongeze ikuwa hata 1500. Ehe. Kabisa? Kabisa, na mmuitie sherehe. Masherehe. Mwezi wa 8 na December sikai, ndanunua chopa. I will be hoping and hoping to the every sherehe. I'll be catching flights, not feelings. Hey. Haya, mtazamaji, napumzika kidogo na baada ya muda usiokuwa mrefu, nitakuwa na mgeni wangu wa mwisho, siende mbali. She. Bye.